Maafisa wa idara mbalimbali za serikali mjini Kisii leo wamefanya msako wa bidhaa ghushi kaunti hiyo katika maduka mbalimbali ya Kisii, kando na kukagua biashara hizo. Shughuli hiyo iliyoanza saa 2 asubuhi imeongozwa na kamishna wa Kisii Allan Machari pamoja na kamanda wa polisi kaunti hiyo Francis Kooli. Katika mji huo wa Kisii, maafisa hao walizuilia bidhaa ambazo muda wa kuwa madukani umepita. Shughuli hiyo vilevile imeshika kasi maeneo ya Bonchari na kaunti zote ndogo za Kisii. Maafisa hao wakilaumu mianya kwenye maeneo yaliyo kwenye mpaka wa Kenya na mataifa jirani. Sasa bado hatujapata ile ambayo iko na shida yoyote. Tuko pia na timu ya KEBS na kada anti-counterfeit, tunawasiliana na wao na wengine pia wako ndani yetu hapa. Ijapokuwa ni wachache, unajua saa nyingine pia wanagawana, wanaenda upande wa Kisii Central, wengine tuko nao hapa. Nasema tunaendelea vizuri, lakini ni kazi tumeanza leo peke yake. Hatuwezi kusema ya kwamba ati pombe counterfeit haiko, ndio tunaendelea na tukipata tunachukua hatua. Tumekuwa tukishirikiana serikali kuu na serikali ya kaunti ili kuchungulia tusipate bidhaa ambayo sio ya sawa kuja kutoka nchi jirani ama kaunti ya Migori, na tunaendelea. Leo wananchi tumekuwa tukiwahimiza, recently tulikuwa na inspection na tukawaambia umuhimu wa kuwa na bidhaa ambavyo ni sawa.